Sababu ya goli la Pape Ousmane Sako kuwa goli bora barani Afrika, goli ambalo alifunga dhidi ya mechi ya ASEC Mimos kunako kombe la shirikisho, mechi ambayo ilichezwa pale Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Wasafi FM wamezungumza kwamba kulikuwa hakuna haja ya kupiga kula kwa sababu goli la Pape Ousmane Sako limejionyesha wazi kuwa ni goli bora, na wote aliokuwa anashindana nao wameweza kushindwa kategori hiyo na kubakia wachezaji wawili ambaye ni Pape Ousmane Sako na mchezaji kutoka nchini Morocco. Lakini Edo Kumwembe amezungumza kwamba kulikuwa hakuna sababu ya Pape Ousmane Sako kukosa tuzo ya goli hilo, kwa sababu ni goli ambalo bila shaka inaonyesha kabisa ni goli bora kwa msimu huu barani Afrika, kwa sababu hakuna goli lilofungwa goli bora kama lile tangu msimu umeanza wa mashindano ya kimataifa barani Afrika. Goli Pape Ousmane Sako alifunga goli la tiki-taka ambalo alifunga Benjamin Mkapa kunako michuano ya kombe ya shirikisho barani Afrika, na ndo goli ambalo inaenda kuwa goli bora msimu huu barani Afrika, kwa sababu imebakia wachezaji wawili na wote wameweza kutolewa katika kategori hiyo ya kugombania goli bora barani Afrika. Lakini CAF wamekuja na njia ya kupiga kula, kwa sababu kama uongozi wa CAF umeamua kufanya hivyo, ni kwamba wanaondoa lawama ambazo zinaweza zikajitokea, pengine wangeamua kufanya kiufundi zaidi. Unajua asilimia kubwa ya viongozi CAF wanatokea ukanda wa kaskazini, kwa bila shaka Pape Ousmane Sako akiweza kukosa tuzo hiyo, wataanza maneno kwamba viongozi wa CAF wameweza kumsaidia mchezaji ambaye anacheza ligi ya kaskazini. Lakini CAF wameamua kuja na namna ya kupiga kula, na mashabiki ndio watakaopiga kula mtandaoni. Kwa hiyo bila shaka ameona ni sahihi, kwa sababu wa Tanzania kwa kupiga kula, bila shaka mimi nawapa kongole masuala mtandaoni. Bila shaka Pape Ousmane Sako ataibuka kidedea kunako ushindani huo wa goli bora barani Afrika, ambalo goli lilikuwa goli la tiki-taka ambalo lifunga dhidi ya ASEC Mimos ambalo ilichezwa Dar es Salaam Benjamin Mkapa. Lakini Wasafi FM wamezungumza kwamba bila shaka bila maswali mengi ni kwamba goli la Pape Ousmane Sako ndilo goli bora msimu huu barani Afrika, kwa sababu ukiangalia magoli yote ambayo yaliingia kwenye kategori hiyo ya kuwania lipi ni goli bora, ukiangalia vizuri unaona kabisa ni magoli ambayo ni ya kawaida, yanafungwa tu mara nyingi. Lakini goli la Pape Ousmane Sako mara nyingi tunaona kwa msimu mara moja kunako ligi, maana sana utaona goli kama hilo kwenye. Hayo ndio walikuwa wanajiuliza Wasafi FM, kwa sababu Yanga kwenye press conference ya jana hawakuwa na nembo yao kunako bango lao. Ndio maana Wasafi FM wakakaa na kuja kujiuliza, je, Yanga vipi, klabu imeuzwa au la? Lakini kama ulivyosikia uchambuzi umechambua vizuri kwamba hata vilabu vikubwa duniani kama Manchester United wakati mwingine vinafanya press conference bila kuweka nembo zao.